kumetokezea ajali area hii ambayo ilihusisha basi na matatu. Ukiona pale mbele kuna kona. Matatu ilikuwa inatoka upande ya Mombasa inaelekea upande ya Malindi. Alafu basi naye ilikuwa inatoka upande ya Malindi inaelekea Mombasa. Kulingana na washahidi ambao walikuwa hapa ni kwamba lile gari ilikuwa inatoka Mombasa matatu. Wakati ilipika kwa ile kona ni kama ilipoteza mwelekeo na ikaingia kwa opposite lane ambapo ilikuja na kagongana na hii basi mnaiona hapa nyuma. Nilikuwa natoka sehemu za Garissa, nilikuwa nimepita Gede hivi kidogo na kulikuwa na marasharasha mvua. Nikakuja vile nakuja mahali ambayo mnaiona, nilikuwa na kwa line yangu nikaipata matatu imetoka pande hii imeingia overtaking. Mimi nikaionea mbali nika slow down nikaona jamaa anakuja tu nikapunguza mwendo kabisa nikiwa nimesimama kabisa ndio amekuja kanigonga na ile impact vile amenigonga ndio akaanguka naye pande hiyo.